Hivi umeshawahi kujiuliza kwa nini unatumia masaa 6 kila siku kwenye simu yako lakini akaunti yako ya benki bado inasoma 0.00? Au kwa nini unakesha unasoma notes za mwaka 1998 wakati kuna AI inayoweza kukusaidia kumaliza assignment ya wiki nzima ndani ya dakika 5? Wow. Sikiliza, dunia imebadilika. Kama wewe ni mwanafunzi au kijana unayetafuta na amani na bado unafikiria teknolojia ni Instagram na TikTok pekee, basi unapitwa na wakati kwa kasi ya 5G. Leo sitapiga soga za darasani wala stories za kufikirika. Nataka nikupe mchongo mzima wa jinsi ya kuifanya teknolojia iwe mtumwa wako na sio wewe uwe mtumwa wa teknolojia. Mambo vipi watu wangu? Hii ni Tech Janja, sehemu sahihi ya kuchambua tech kwa lugha rahisi ya Kiswahili, yani tunasema tech in Swahili. Na leo tunazungumzia kuhusu the tech survival guide kwa ajili ya vijana wa sasa. Unajua, tunaishi kwenye zama ambazo degree pekee haitoshi. Skills ndio mpango mzima. Lakini tatizo ni kwamba wengi wetu tunatumia teknolojia kutupumbaza badala ya kutujenga. Katika video hii naenda kukuchambulia vitu vitatu. Kitu cha kwanza, jinsi ya kutumia AI kama personal assistant wako. 2, skills moja ya tech itakayo kulipa hata ukiwa bado uko chuoni. Na 3, jinsi ya kutoroka kwenye algorithm trap inayokupotezea muda. Okay? Twende kazi. Namba 1. AI sio adui yako. Wazee na walimu wengi wanasema AI ni cheat. Lakini mimi nakuambia kwamba AI ni leverage. Fikiria AI kama engine. Ukiamua kusukuma gari kwa mkono utafika, lakini utachoka sana. Lakini ukiwasha engine utafika kwa haraka zaidi. Ndivyo pia ilivyo AI. Inapaswa uitazame kama mwanafunzi wako. Badala ya kusoma kitabu cha peji 500 kwa siku 3, tumia AI kukupa kwaya concept. Mwambie AI, nieleze concept ya inflation kama mwanafunzi wa miaka 15. Ukielewa logic, assignment kwako itakuwa ni rahisi sana. Hata kama hujawahi kusomea au hausomei computer science, kuijua AI jinsi inavyofanya kazi, ile tunaita prompt engineering. Kumbuka, AI haitachukua kazi yako, lakini mtu anayejua kutumia AI atachukua kazi yako kwa urahisi zaidi. Namba 2, the high income digital skills. Sasa hapa ndipo penye hela. Mwanafunzi, hauwezi kutegemea boom au hela ya maza pekee. Wakati umeshikilia smartphone ya $500 mkononi, kuna skills moja ambayo ukijua leo hautakosa hela ya kodi au ya bando. Hapa nazungumzia data analytics na digital content strategy. Unafahamu kwamba biashara nyingi mpaka makampuni makubwa yanatafuta vijana wanaoweza kutafsiri data au kuwafanya watu waone bidhaa zao mtandaoni. Na uzuri wa hii ni kwamba hauhitaji degree. Kuna kozi za bure kama Google, YouTube. Anza kufanyia kazi hata biashara ya rafiki yako. Onyesha matokeo, tengeneza portfolio na utaanza kulipwa kwa dola huku umekaa hostel unakula ugali wako safi. Umeona? Unajua, teknolojia imevuka mipaka. Unaweza ukawa Dar es Salaam, lakini unafanyia kazi kampuni iliyoko Nairobi au Canada. Yote hayo inawezekana kabisa. Sehemu ya 3, kutoroka kwenye algorithm trap. Kutoroka kwenye algorithm trap. Kuna mtego mmoja ambao umekuwa unatuchanganya watu wengi na umekuwa ukitupotezea muda sana. Ni algorithm trap. Algorithm za social media zimeundwa kukuweka online masaa mengi ukiangalia challenges zisizo na tija. Unajikuta unatazama video ya dakika 1 ya udaku, unakuja kushtuka masaa 2 yamepita alafu haujajifunza kitu chochote. Sasa kitu cha kufanya ni nini? Kitu cha kufanya inatakiwa uitumie ile tunayoita 80-20 rule. 80% ya muda wako itumie kujifunza vitu vipya na kuconsume vitu ambavyo vinaongeza thamani, na 20% pekee kwa niaba ya burudani. Simu yako ina airplane mode. Itumie. Usiwe mtu wa notification moja tu unachanganyikiwa na unaacha kile kitu ambacho ulikuwa unakifanya. Dunia haimsubiri mtu yeyote. Na teknolojia ni kama treni.
ama upande uende unakokwenda, au ubaki stesheni ukishangaa watu wengine wanafanikiwa. So kama umejifunza kitu, niandikie kwenye comment hapo umejifunza kitu gani, ili wote tujifunze kwako. Na kama bado ni mgeni au hujasubscribe, hebu fanye hivyo, subscribe ili uungane na channel hii kubwa. So tukutane kwenye video nyingine ijayo ambayo tutakupa madini zaidi na zaidi.